Nikitu saa 6 na dakika 7, 8, 9 nitakuwa nimedanganya. Hii club ni gani? Hii ni ile club ya majama wanakuanga single. Majama utembea wa kihop leo anaweza angukia. Jamaa alikuwa raundi zake tu. Hii pande nyingine kuna toto inaenda date. Sana house number 5. Hata naona hizi buildings hapa. Sawa. Sawa 5. Akasikia number 5. Na vile quarantine imekuwa mbaya, ilibidi acheze kama yeye. Mbio mbio nikisema Subaru nitakosea, risasi nitakosea, farasi nitakuwa nimedanganya. Ile speed alipita nayo hata mimi sijawahi ona. Date si yake lakini nyumba inangarishwa pale mbaya. Ushai kuwa na ule mse ana hope ni kama date inaweza kuwa yake. Yani standby tu yenyewe chochote chaweza tendeka. Ngao ilingarishwa pale, viatu zinekwa kando, hata kaa kuna kiatu ya demi natupwa kwa dustbin. Kumbe hii ndio ilikuwa mpango. Standard quality. Kev akaichapa number 5 ile mlango yake. Haya, na toto alikuwa anaenda number 5. Hii story itakuwaje? Chap chap akamalizia mambo yake pale safi, ku make sure kila kitu iko poa, akarudi kejani, akajiseti ungedhani kuna container zingine zinaingia Mombasa pale, akaingia kwa laptop. Ile pande toto naye ashafika. Toto anaenda date yake safi, anatafuta keja ro safi ya kipanda, ndio huyo anapanda zake pole pole. Akafika ile flow kucheki left right, haya namba 5. Eh, niaje? Karibu sana. Nimefukuza tu sasa hivi. Nimesikia kipigia wase fulani simu ati kuna dema na kama muibie. Ni wewe? Aniibie. Hebu ingia wewe. Ana ananipigia. Kata simu. Huyo kijana ni mwizi sana. Na badala ya kuibia tu akuacha ati unataka mbaka kukidnap. Kitroka. Na nimeweka kaa hapa seat. It's very dangerous. Siwezi kubali uibiwe. Hapa seat. Kijana mwizi anaitapa wasichana na waibia. So umesema unaitwa? Ile pande nyingine Max anapiga simu zake mteja. Ni kama madama shiki. Anashindwa kuliendaje, tumeongea tu dakika 2 zimepita. Ushaipoteza demu, katafuta mpaka demu, karibu mtafute mpaka kwa gunia dustbin.